بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، اليوم يكون تاريخ 13 mwezi wa Ramadhan mwaka 1441 katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuliahidi kuwa إن شاء الله تعالى كتك كيكاو شاليو تكيو تندليا كزومزيا ما تكيو ينوف غمانا نذيتا بيتابوك تلزيا تكيو أمبال لتكيا نال تكيو لنالفاميكا كما تكيو لمسجد الضرار، مسجد الضرار. تكيو هيلي الله سبحانه وتعالى أملي ليزا كتك آية يمي موجة نسابة سورة التوبة لينديليا mpaka aya 110. Allah subhanahu wa ta'ala asema: وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ. نَوَاقُ كَتِكَ وَنَافِقُ وَلِيُجَنْغَ مسكيتي kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwatafautisha waumini na pakuvizia kwa waliompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hapo kabla. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, na bila shaka wataapa, sababu ni kawaida yao wanafiq, wataapa ya kwamba hatukukusudia isipokuwa wema tu. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kuwa wao ni waongo katika viapo vyao kama hivyo. La taqum fihi abada, usisimame kwenye msikiti huo kabisa. La masjidun usisa ala taqwa min awali yaumin ahaqu an taquma fihi, msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo unastahiki zaidi wewe usimame ndani yake. Fihi rijalun يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين, هم وابو واتو ونومي وكساو ساوا ونو بيندا ويطهريش أنا الله سبحانه وتعالى أنا وبيندا ونو يطهريش. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. إشك مليزيا, لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إلي نتكيو Allah subhanahu wa ta'ala alieleza katika kitabu chake nalojulikana kama tukio la masjid al-dhirar,
Na katika wanaovioni walioeleza sababu ya kushuka hizi aya, ambayo sababu hii ndani yake imeeleza hiki kisa, al-Imam المفسر المؤرخ ابن كثير رحمه الله تعالى كتك تفسيرياك أسمى يفوتاي. سبب نزول هذه الآيات الكريمات سبب يكشوك آيهيز تكوف أنه كان بالمدينة قبل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليها رجل من الخزرج يقال له أبو عامر الراهب. لن يمجي ومدينة قبل يكون جمتو محمد صلى الله عليه وسلم نكفن هجرة كنا مدينة palikuwepo bwana mmoja ambaye ni katika kabila la Khazraj katika watu wa Madina, ajulikana kama Abu Amir Ar-Rahib. Wa kana qad tanassara fi al-jahiliya wa qaraa 'ilma ahli al-kitab. Na huyu bwana alikuwa mnasara wakati wa jahiliya, fata dini ya unasara, na alikuwa ni katika watu ambao wamesoma ilmu ya ahlul kitab, sababu fata dini ya manasara. Wakana fihi ibadatun fil jahiliya walahu sharafun fil khazraji kabirun. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa ibada wakati wa jahiliya, na ana utukufu mkubwa mbele ya kabila la Khazraj, watu walikuwa kimheshimu sana. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhajiran ila al-Madinati mujtama'a al-muslimuna alayhi wa sarat lil-islam kalimatun 'aliyah wa abharahum Allah yawma Badrin شرق اللعين أبو عامر بريقه وبرز بالعداوة وظاهر بها. نتوم صلى الله عليه وسلم علي بكوجة كتكمجي ومدينة مهاجرا وإسلام وكسنيك كمتوم صلى الله عليه وسلم وإسلام وكوانانين لنكسكليك Allah akawapa ushindi katika vita vya Badr. Huyu bwana Abu Amir Ar-Rahib, ambaye baadaye alijulikana kama Abu Amir Al-Fasiq, ili jambo lilimuudhi sana, ni kama alikuwa asakamwa na mate yake kwa chuki aliyokuwa nayo, akadhihirisha wazi uadui ضد يمتم محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وخرج فارا إلى كفار مكة من مشرك قريش يمالئهم على حرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكتوكه يبانا مديو مدينة أككم بيزاك مكة كما كفيري mushirikina wa Quraysh. Kisha akaanza kuatia maneno na chumvi ili kumpigia vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajtama'u biman wafaqahum min ahya'i al-arabi wa qadimu 'ama Uhud. Wakakusanyika na wale waliofikiana na wao katika makabila mbalimbali ya Waarabu, wakaja katika mwaka wa vita vya Uhud. Fakana min amri almuslimina ma kana wamtahanahum Allahu azza wa jalla wa kanat al-aqibatu lilmuttaqin. Likawa kwa kifupi lile jambo linalojulikana kwa Waislamu katika vita vya Uhud,
Allah akawaonja waja wake waumini katika vita hivi, wajulikane wa kweli na wale wasiokuwa wa kweli, wanafiki wakadhihiri katika vita hivi, waliyadhu billah. Ikawa mwisho mzuri ni wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. وكان هذا الفاسق قد حفر حفائر فيما بين الصفين. نهو يبانا فاسق ألي تشيمب شيمو بين صف ميدي زو إسلام نهو الشركين ألي تشيمب مشيمو كتك وانجا وأحد. فوقع في إحداهن رسول الله صلى الله عليه وسلم. متوم صلى الله عليه وسلم katika vita vya Uhud alianguka katika mojawapo ya mashimo aliyochimba huyu Abu Amir al-Fasiq. Wa usiba dhalika al-yawm fajuriha wajhuhu wa kusirat rubaiyatuhu al-yumna sufla. Tume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo akapata majeraha, akavunjwa jino lake la rubaiya upande wa kulia chini. وشج رأسه صلوات الله وسلامه عليه أكبسلي وأوسه أتوم صلى الله عليه وسلم مبكة زل سلسيري زا إلى هلمة لقوة كفاكي شوان وجل يكزوية ضروب زكيشوا زكين جيانداني يوسواك عليه الصلاة والسلام. وتقدم أبو عامر في أول المبارزة إلى قومه من الأنصار. نهو يبانا أبو عامر قبل فيتا فأحد ألي تنغلي ينبيلي أكانزا كزنغمزا نجمازاكي كتك أنصار أواتي فتينا ذيذ يمتوم صلى الله عليه وسلم. فخاطبهم واستمالهم إلى نصره وموافقته كزنغمزا نواو يعني كما أمبي وميلي كتك كم نصر يي نكوافكيانا نيي ومواتي يمتوم صلى الله عليه وسلم. فلما عرفوا كلامه قالوا ولكم جوا لمزغم زياك يزغم زلين وكم انبيا لا أنعم الله بك عينا يا فاسق يا عدو الله وكمويت ففاسق وكمويت يدوي الله ونالوا منه وسبوه وكم توسي أنصار ويبانا قول ووف ولقونا. فرجع وهو يقول ويبانا كروديك يسمى والله لقد أصاب قومي بعدي شر جما زانغ بانا بعد ميم كوندوكا مبطونا شاري كوبا حتى كنسكيزا ونسكيزي تينا والله يكو بطونا شاري بالي ولي بطونا خيري نوين دي ولي اندوكا نشاري نهيبي نبو يديفيو واتو جاهلية وكذانية ولي ولي اندوكا كوابو كتك شاري نمبكا ديو حتى بين يتو سيسي بإسلام أهل البدع ووونك وأهل السنة وقت كشاري. حتى فرعون بيا الكواكي ونيي أو انقزوات كتك انجيا ساوا ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. يي بيا أونك أو انقزوات كتك انجيا يساوا انجيا يونقف والعياذ بالله. Kwa hakusikilizwa huyu bwana maneno yake ya uchochezi. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad da'ahu ila Allah qabla firari wa qara'a alayhi min al-Qur'an fa aba an yuslima wa tamarrada. Fada'a alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yamuta ba'idan tarida. Na huyu bwana kabla ya kukimbia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlingania katika Uislamu, akamsomea Qur'an. Yubana akakataa kusilimu na kufanya ukaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza afe akiwa mbali kabisa amefukuzwa. Fanadatu hadhihi ad-da'wa. Haya maapizo yakampata yule bwana. Wadhalika annahu lamma faragha an-nasu min Uhud
ورأى أمر الرسول صلى الله عليه وسلم في ارتفاع وظهور أيني هذا يقويش فيتا في أحد ويبانا كون أمر يمتون سلم وهو لترجية إتانقك هذا يفيتا في أحد يكزيدي كن ينيك جيه أو إسلام مكزيدي كبتنقوه ذهب إلى هرقل لكوينك وهرقل ملك الروم يستنصره على النبي صلى الله عليه وسلم كوعده ومناه وأقام عنده كيندك وهرقل أكمتك نصرة كوأم نصور ضد يمتوم صلى الله عليه وسلم هرقل أكموهيد مambo makubwa نولبانك كبكيك وهرقل وكتب إلى جماعة من قومه من الأنصار من أهل النفاق والريب يعدهم ويمنيهم أنه سيقدم بجيش يقاتل به رسول الله صلى الله عليه وسلم ويغلبه ويرده عما هو فيه ويبانا أكان لك بروة قال يا قهدي ونهرق لكان لك بروة بروة إلي أكاوتمية جمازاكي katika watu wa Madina, katika wanafik ya yeah, wajua wajua na wanafik kawandikia ile barua kuwa awahidi atakuja na jeshi kumpigia vita mtume sallallahu alaihi wasallama amshinde amrudishe kutoka mana na ile hali aliyokuwa nayo sasa ya ushindi na kuwa neno la Uislamu limejulikana Madina atayaondoa yote hayo Lakini huyu bwana akapanga njama kali sana. Wa amarahum an yattakhidhu lahu ma'qilan yaqdamu alayhim fihi man yaqdamu min 'indihi li ada'i kutubihi. Akawaambia waweke ngome ambayo kila akija mtu na barua yake atakuwa akija katika sehemu kama hiyo akiwapa ile barua bila ya waislamu kujua kwa malengo yao ilikuwa ni kutengeza ngome ambayo itakuwa ni sababu ya kuadhuru nani kuadhuru waislamu kumdhuru mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kwa hiyo ni kama mfano wa posta pale ndio kwa bwago barua wale mabwana wajua kuendelea nini wayakunu marsadan lahu إذا قدم عليهم بعد ذلك ndio iwe sehemu ya kuvizia kwake atakapokuja kwao baadaye fasharau fi bina'i masjidin mujawirin li masjid quba fabanawhu ahkam wale wenzake wakajenga msikiti karibu na masjid quba ambao ameiasisi mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alipokuwa njiani akielekea Madina leo Quba ni kama iko ndani ya mji wa Madina so mji umepanuka lakini mwanzo Quba ndipo aliposhukia Mtume Salam kabla ya kuingia wapi Madina kwa pale aliasisi msikiti wa Quba ambao mpaka leo upo kwa wale mabwana wakajenga msikiti wao karibu na Masjid Quba kaujenga vizuri kabisa wafaragu minhu kabla khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila tabuk wakamaliza kujenga ule msikiti kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda katika vita vya tabuk wajao fasalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yati ilayhim fayusalli fi masjidihim ليحتجوا بصلاته فيه على تقريره وإثباته وذكروا أنهم إنما بنوه للضعفاء منهم وأهل العلة في الليلة الشاتية هاو مبوانا وكمون بمتوم صلى الله عليه وسلم آجي أصالي كتك مسكته ووليوجينغا إلي ويتقولي هوجا kuwa mtume wa salama amekuja akaswali hapa bimaana ameukubali huu msikiti kwa ufupi ni makr ni vitimbi wamevipanga ili kuwadhuru waislamu
na vitimbi hivi viko sana kutoka katika watu wa batil, ni mambo yako sana. Allahul musta'an. Namna watu wa batil wanavyopanga vitimbi ili kuwatia katika warta na matatizo watu wa haki, ni jambo ambalo liko katika kila asri mpaka leo pia. Tizama wewe leo, waweza kumuona mtu au kuwaona watu wa batil wamemzunguka mwana wa chuoni kana kwamba wampenda, wako na yeye ili wapate tu kwa sisi tuko na fulani, ili ile batili yao wanaotaka kuifanya wao wataipenyeza kwa watu kwa kupitia jambo kama hili. Ukaona yale maswali wanayouliza ni maswali ya kuleta fitna, kwa mfano baina ahli sunna. Akaulizwa kwa mfano al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, tuzungumzie asri hii, swali fulani, kumbe lile swali limetengenezwa, likishajibiwa lile swali likatengenezwa katika hali ya kuwa litawagonga baina yao ahli sunna. Wasikia Fauzana asema nini? Alafu ule Sheikh Rabia atuambia hivi na vile. Sasa hapa wataka kugonganisha baina wanaovioni, na hivi ndivyo wanavyofanya watu wa baka. Ukiwaona wadhihirisha kana kwamba kuwa hakuna kama wao wataka khairi na nini, lakini malengo yao mabovu sana, waliyadhu billah. Kwa mifano kama hii iko katika tarehe, watu wapate ibra kuwa haya si wakati ule tu, bali yataendelea kuwepo maadamu wako watu wa baki. Sawa, wakamwambia ya Rasulullah, sisi tumeujenga msikiti huu kwa ajili ya watu madhaifu, ikiwa kuna usiku wa baridi watakuwa wakiswali hapa. Lakini fa'asamahu Allahu min as-salati fihi, Allah akamuhifadhi mtume wake kutokamana na kuswali katika msikiti kama ule. Faqala mtume sallam akamwambia, inna ala safarin walakin idha raja'ana. Na mtume sallam alikuwa hajui nia zao hizi, sababu sisi tuna safari sahihi, wacha tumalize safari yetu hii ya kwenda Tabuk, tukirudi insha Allah biidhnillahi ta'ala tutawafanyia hilo jambo insha Allah. فلما قفل عليه السلام راجعا إلى المدينة من تبوك ولم يبق بينه وبينها إلا يوم أو بعض يوم. نتوما صلى الله عليه وسلم البقوي ورود مدينة كتوك تبوك هيكوبكيا بين أين كفكيا هم سكيتي اسبقوا مويند واسكوموجة أو سيامو كتكسيك. نزل عليه جبريل بخبر مسجد الضرار. جبريل عليه السلام akashuka na habari za huu msikiti ambao umejulikana katika tarehe Masjidu Dhirar. Wamaatamadahu banuhu min al-kufri wat-tafriqi baina jama'ati al-mu'minina fi masjidihim Masjid Quba alladhi ussisa min awwal yawmin 'ala at-taqwa. Na kile walichokitegemea hao waliojenga kwa ajili ya kufur, msikiti umejengwa kwa ajili ya kufur. Waliyadhu billah. Asa mtu anayeita misikiti kuwa huu ni Masjidun Dhirar, tayari shafanin ashawaita wale walioasisi msikiti kama ule kuwa mfanin, wameasisi msikiti kwa ajili ya ukafiri. Kwa hivyo ni kama amewakufurisha wale watu, waliyadhu billah. Asa ndio jana nikataja kuwa ahlul bid'ah wana desturi wanaposhindwa na hoja ya kutumia kila hoja wanaoweza kuitumia, hata kama si hoja wataitumia. Tukiita hoja tutakuwa tuisifu sana. Na kila njia ya vitimbi wanaoweza kufanya watafanya watu wa bid'a, haswa makhurafi. Makhurafi wana tabia hiyo sana. Utasikia makhurafi akisema huni msikiti wa sunna ule Masjidun Dhirar ule, alafu hawa hawa wasema nini, wale mawahabi wa kufurisha watu wale. Hey baba, waelewa unachokisema wewe? Kwa hivyo katika jambo ama miongoni mwa mambo ambayo yafanya msikiti uitwe ni Masjidun Dhirar, si ule peke yake, hata ukaja mwingine baadaye ukiwa una sifa hizi utaitwa jina hili hili. Kwa jambo la kwanza ni kuwa uwe umeasisiwa kwa ajili ya ukafiri, kwa ajili ya kufuru. Tena waliokuwa wanachokitaka kukifanya ni kusambaratisha baina ya waumini waliokuwa Quba
wapunguze, yani bimaana kama Masjid Quba wasali safu tatu, wasali nusu au safu moja, wasibakie kule watu. Haya ndio ni kwa malengo yao. Msikiti wa Quba ambao umeasisiwa kwa ucha Mungu tangu siku ya mwanzo, aliujenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka pia kuugusa kwa madhara. فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا إلى ذلك المسجد من هدمه قبل مقدمه المدينة. ثم صلى الله أكتوما كتكما صحابة واكي وين دي وكوهون جو المسكيت نكو تومي لينبالي قبل يكوف كمدينة وكتنغري ولم صحابة وكوهون جو لينبالي ولمسكيت نكو تومي لينبالي هاوكو بكي كيتو. كما قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس في الآية: هم أناس من الأنصار بنوا مسجدا فقال لهم أبو عامر: ابنوا مسجدا واستعدوا بما استطعتم من قوة ومن سلاح. سمني واتو كوني كتك أنصار سيسيولي وإسلام كتك ونافقة وتو مدينة أمباو ولجينغه مسكيتي أبو عامر الفاسق كوامبيا جينغيني مسكيتي mujiandae kwa kile mnachokiweza katika nguvu na silaha, yani kusanyeni silaha kabisa. Fa inni dhahibun ila Qaisar malik ar-Rum, mimi naenda kwa Qaisar mfalme wa Rum. Fa ati bi junudin min ar-Rum wa ukhrij Muhammadan wa ashabahu, naje na jeshi kutoka Roma nije nimtoe Muhammad Madina na masahaba wake. Falamma faraghu min masjidihim ataw an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalu: قد فرغنا من بناء مسجدنا فنحب أن تصلي فيه وتدعو لنا بالبركة. والبماليزة كجينغا وكجاكم توم سلام يا رسول الله تشماليزة كجينغا مسكتي ويتو توبندريا أوجي وصالي نوتوم به بركة كتك مسكتي ويتو. فأنزل الله عز وجل: لا تقم فيه أبدا إلى قوله الظالمون. فكا أم يموجة نتيسة. وقوله: ولا يحلفن، أي الذين بنوه نوتأبى حقيقة وتأبى ولو جنغ، إن أردنا إلا الحسن، أي ما أردنا ببنيانه إلا خيرا ورفقا بالناس. هتكولنغ كتك كجنغ مسكته إسبك وخيري نكو أجلي يكو هرمي واتو وكتي وبريدي واجي وصلي فالي وتوزيما نوالي أمبوها وجيوزي. الله سبحانه وتعالى سيما: والله يشهد إنهم لكاذبون، أي فيما قصدوا وفيما نووا. الله أشهد ليك ونواؤك كتكام لينك ونويتاك من يزاو سهيزو. وإنما بنوه ضرارا لمسجد قباء وكفرا بالله وتفريقا بين المؤمنين. ولكو كفاني واو ومجينك هم سكيتك وجيريك وذور مسكيتي وقباء لكم كفور الله na kufarikisha baina ya waumini. Sasa hapa kwenye kufarikisha baina ya waumini ndio shubha wanayotumia wao, sema waona wale watu wa sunna jifanya wao hata kutangamana na waumini wenzao. Waumini walikuwa wakati ule walikuwa wote katika sunna. Ama kuhusu watu wa bid'a, watu wa bid'a hiyo ni amri ya Mtume sallama kujitenga na wao. Watu wa bid'a ni amri ya Mtume sallama kujiweka mbali na wao, kwa sababu kikaa na wao watakutia maradhi. Wazushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu ya muislamu ajiweke mbali kabisa na wao. So madhara ya kukaa na wao ni ya uhakika, hayana shaka ndani yake. Wallahi madhara yao makubwa sana. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Na hili lina mifano hai mingi sana. Kuna watu ambao walikuwa ni walinganizi katika sunna, tena walingania na kuipenda da'wa ya ahli sunna sana, wakatangamana na watu wa bid'a. Kama kuna mmoja kutoka kuwa yeye ni salafi, mtu wa sunna, pole pole akaanza kutangamana na mahizbi na nani, mpaka mwisho ankuwa katika wao, akawacha kulingania katika sunna, mpaka mwisho amekuwa sema maneno kama haya, ni ame ayarudi maneno Sheikh Rabi'a
fulani kisha akasema hii ni huko kwao Saudia huko ambao usalafi una nguvu, ama hapa kwetu usufi ndio una nguvu. Wewe una wazimu wewe, na mtu azungumza neno kama wazimu hapo, maona usufi una nguvu hapo? Labda nguvu ya kula, nguvu ya kula masufi na makhurafi wanayo, lakini kuwa na nguvu katika da'wa, wana nguvu gani katika da'wa? Bali wadhalilifu, sisi tuona wadhalilifu sana, hawana hoja zozote, hoja zao za kijinga kijinga. Yani watu ambao ni madhaifu maskini ndio waingia katika mikondo yao ile. Lakini hapa usalafi yasema usalafi ni ndaa tupu. Subhanallah. Yani angalia mtu alivyoathirika kukukana na watu wa bid'a mpaka aona pia usalafi ni njaa. Ya akhi, kana njaa hapa duniani, kesho akhera ukastarehe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lipi la kupungukia? Kuwa na njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kilala na njaa, ajikunja kwa njaa, na hii si siku moja, hajawahi kushiba siku mbili tatu mfululizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani sisi hatuisomi tarehe tukaona vipi watu walipata tabu katika kulingania katika haki, lakini hivi ndivyo inavyokuwa hali ya mtu anayetangamana na watu wa bid'a. Na huu mfano mzuri sana wallahi, kutoka kwa mtu ni mlinganizi mpaka atamka maneno kama haya, kuwa kufuata sunna yani ndaa tupu. Si ndaa wallahi, bali moyo wako washiba na wakinai wallahi alazim. Walakin akthar an-nas la ya'lamun, ile qanaa mtu anaoipata ndani ya moyo wake akishikamana na sunna ya ajabu sana, kwa kile kidogo Allah alichokichache, Allah alichokuruzuku, Allah akakufanya ukakiona cha kutosheleza. Na wewe kaa na wao watu wa bid'a huko kwenye senti, sio hakuna ndao huko, kila ukipewa wewe waingia katika hadithi, lau anna ibn adam wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Ushi bina idunia, talibu dunia la yashba. Kwa hiyo watu wajikite katika haki, wallahu almusta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauvunja msikiti huu, Masjid ad-Dhirar, kwa sababu malengo yao ilikuwa ni kuwadhuru Waislamu katika kujenga msikiti kama huu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akitaja sifa za msikiti ambao zikipatikana sifa hizi ule msikiti utakuwa ni Masjid ad-Dhirar, jambo la kwanza iwe ni makusudio ni mudharra, kama hawa ni mudharra tu Masjid Quba, walikuwa malengo yao ni kuudhuru msikiti wa Quba, na ndio maana ukaitwa Masjid Dhirar. Sifa ya pili al-kufru billah, iwe msikiti ule umejengwa kwa ajili ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake kwa zungumzo ukafiri waliyadhu billah. Sifa ya tatu at-tafriq baina al-mu'minin, kuleta furqa baina ya waumini waliosimama katika haki. Sifa ya nne al-irsad liman haraba Allah wa rasulahu, kuwa iwe imewekwa ni sehemu ya mavizio ya wale wanaompiga vita Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Abillah alaikum, msikiti gani leo una sifa hizi? Hata ya hao masufi pia, kwani yamejengwa kwa ajili ya ukafiri? La, hata hao masufi hatuwezi kuita Masjid ad-Dhirar. Lakini angalia matatizo yao, sisi hatuwezi kuambia misikiti yao ni Masjid ad-Dhirar, lakini wao wakawaambia watu wa sunna kuwa misikiti ya Masjid ad-Dhirar. Imana walioko pale waasisi nini? Ukafiri. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa hoja zikiisha, hii ndio hali inavyokuwa. Hiki ni kisa kwa kifupi cha Masjid ad-Dhirar. Biidhnillahi ta'ala, katika kikao kitakachokuja tutazungumzia kisa maarufu kilichotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Madina,
wale ambao walikosa kuhudhuria katika vita vya Tabuk na udhuru waliotoa. Na hapa kitakuja kisa maarufu cha Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, kisa cha tauba ya Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Ni yapi yaliyojiri kwa wale waliokuwa wamebakia nyuma na hawakuwahi kwenda katika vita vya Tabuk bila ya udhuru? Ikiwa mtu ni udhuru, basi wale waeleweka, lakini wale ambao walibakia katika wakweli bila ya udhuru, hayo tutazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.